Jeff, I told you earlier that you do not put me in the same room as William Samoei Ruto, because he will never be the president of the Republic of Kenya. And I'm telling you that. Mimi nataka kuongea na Wakenya, my friend. What are you speaking? You are a thief. William, you are a thief. Na wewe ni mwizi. And people know that. And let's see if you are changed, sir. Majama, mimi nilikuwa nasema hivi. Leo ni siku ya mashujaa. Lakini napenda kuambia kitu moja. You are not a shujaa. Kuna watu wanadhani huyu jamaa ni shujaa, lakini huyu jamaa si shujaa. You were born yesterday. You are in the same age as my grandchild Monyako Berja Muko Brothers. You will not tell me anything. You are my grandson. Si yenye mliona ile mambo ilifanyika na sign post yake. Watu walikuwa wanachoma, watu walikuwa wanabeba. Huyu jamaa si shujaa. I had kuni when you walikuwa mlipwa na watu the zangoli of you mkakuja mnangoa hiyo ATWOLI is an icon. Hao ni wananchi wa kule chini, kina mama mboga na bodaboda waliamua wewe si shujaa. Wakaamua kuchoma ile kitu yako na wakaiangusha. Ama namna gani mwanangu? Let me tell you this one. You know what? People of this country do not recognize you. They recognize only three people. The Raila Amolo Odinga, the president na ATWOLI peke yake. We do not atukubali mtu mwingine kwa sababu ya watu wakubwa. You are unajua kama nyinyi, lakini sisi kama mahasla tunajua 2022 mashujaa wenyewe tunajua ni mahasla. You people of Kenya, you are being right. This guy is not a jamaa atapiga geneli, atapiga mdomo. Hapo na jet. Hapo hapo na jet. Mimi nilianza kuuza mayai, my friend. Ile ndege nimenunua nilianza kuuza. Tunawajua sana. Usifikiri mimi ni mshenzi. Sasa mimi na wewe mwenye uko na hii kitambi, wewe uliiba pesa ya mali ya umma, ukaiba pesa ya mamboga. Hii ni kazi nimefanya na leba, na ministry of labor. Mimi hata sikuwa naongea na wewe. Mimi nataka kuongea na Wakenya. Huyu jamaa si shujaa. Mashujaa wale tunawajua. Unajua ni mahasi. Continuous ama namna gani? Speaking to Kenyans because it is your. Wacha yeye apige makelele, mimi wacha niende huko Ndugoi. Be the president of the Republic of Kenya. That guy is a thief, let me tell you. Lakini mningependa muweke mkuu pamoja ndio watu wazikongane.